Hii ni mashine ya kusaga inavyoonekana kwa ndani, pia kukiwepo na mashine ya kukoboa. Hizi ni mashine size ya kati ambazo tunatengeneza hapa Mabibo jijini Dar es Salaam. Ukihitaji mashine kama hizi, pia ukihitaji mashine ya kufyatulia tofali, mashine ya kuchanganya mchanga na mashine ya kutengeneza chakula cha mifugo, mashine pia ya kukamulia juisi ya miwa, unapata mashine hizi zote zenye ubora mzuri ambazo unafanya kazi kwa kiwango chako kizuri kabisa ambacho unakihitaji. Pia tuna mashine ndogo kabisa upande wa kusaga na kukoboa, pia zipo ambazo ni lola mbili, lola tatu na lola nne. Upande wa kusaga tuna namba 50, namba 75 na size 100. Hizi ni mashine ambazo tunazizalisha hapa jijini Dar es Salaam bwana. Kama ukihitaji mashine hiyo, unaweza kunitafuta kwa namba 0685405099 au 0674817167. Napatikana Mabibo Dar es Salaam kwa mashine nzuri ambazo utaweza kufanyia kazi kwa ufanisi mzuri kabisa. Karibu sana, tunapatikana jijini.